Yo, welcome to Talk to Us in English. I'm Mr. Yusuf from Comoros. Ngasina jumla mbili tazunikao, zoji sanrono onro, shazo udanganya wandu wenji, harumwelu hashingereza. Ye jumla, zoutara jamlwa nai. Ye jumla ya mwano dainu, let's go shopping. Ye fasarawo hilu hayahatu, na rende mu malukani, haumwa zindoni, rende rahule zindu, haurahule mbahindu. Let's go shopping. Ye jumla ya mwano dainu kwezi, let's go window shopping. Wanazioni hawa wandu wenji kao wajokana let's go narende hau narenzatu hau narohe wajokana window ilo dirisha wajokana shopping iho lushindoni hau hudukani yao narende hushindoni nrahule dirisha tija umana mamtukufu inu ihana tarjumanzima let's go window shopping yefasarawo narende mumalukani hau mwazindoni rende raone yezanyumeni iyo defasarawo let's go window shopping na rende raone za nyumeni mu madukani au mwezindoni. Where are you going today? Yengo mwendo ndahu usiku wa leo. I'm going shopping. Nga mwendo hudukani au mu madukani au ushindoni au mwezindoni nende na hulezindo. I'm going window shopping. Nga mwendo hodukani, haumo madukani, haumo shindoni, haumo zindoni, nende naone za nyumeni. Yawe kamba ukana, I'm going shopping. Uwarupia wajuhede ukana, nguwendo hoshindoni, haumo dukani, wende wahule zindu. Ye kamba ukana, I'm going window shopping. Uwarupia wajuhede ukana, nguwendo, wende waone za nyumeni. Hoshindoni, haumo zindoni, haumo dukani, haumo malukani, shakutonda wahule hata mbahinro. Let's go shopping. Sona chue urumie. What's nice to you, you're so funny. You're so funny. You're